Atima enda nyumba tena. Ni kutoka kwa Boys Family Next Level Burudani. Ramso DJ kama kawaida. Tunasonga mbele zaidi katika sehemu ya tatu ya picha unita silsila. Na Ramso DJ kama kawaida. Twende sambamba. Hii hapa sehemu ya tatu. Kigongo murua safi kabisa. Wanakiita silsila. Sehemu ya tatu hii hapa. Okay, tulikuishia ndiko na kuanzia pale pale. Mtaalamu anatoa gari mara hii. Binti anaanguka mbele yake. Kajiuliza nani tena huyu? Binti ananyuka speed speed anakimbia. Yeye akashangaa binti tena ametokea. Hello. Hey. Hey. Binti speed. Yeye akajiuliza huyu binti nani tena akatokea wapi? Wakati anataka kuondoka alivyotazama chini akaona kuna cheni. Kuna cheni imeanguka hapa. Cheni ya binti. Akaitazama cheni, cheni nzuri sana. Huyu binti kaangusha hii cheni. Asa huku mauli anamsubiri mumewe aje kunal. Ampitie na gari waondoke. Rafiki yake wa zamani na ndini ndo huyu hapa. Anamtafuta mumewe kamwacha. Naye ni mgeni katika mji wa Mumbai. Hajui vizuri mji huu. Maskini binti anampita mbele yake rafiki yake wa zamani. Mauli naye akae kubiza anaongea na simu. Hakuweza kumuona rafiki yake wa zamani. Walipotezana muda mrefu sana. Sasa binti kaja kauliza, "Jamani, mbona niulize? Je, ya kwenda Andarini ipi? Mimi ni mgeni hapa." Andarini to bahut dur hai madam. Sasa Andarini ni mbali sana kutoka hapa. Nenda paka kituo cha basi. Ukasubiri daladala namba 53. Itakupitisha katika katika mji unaoenda huo unaitwa Andarini. Basi binti akaenda kituo cha basi. Tafuta daladala inaweza kumfikisha katika kituo au katika mji wa Andarini. Hey yaar, kahan gaye tum? Mimi mwalimu. Sasa mule anamwambia, "Vipi? Mbona nimekusubiri muda mrefu?" Yeye anambia, "Ese, wewe amini kuna binti nimemwona hapa. Amepita mbele yangu speed speed. Kile wakati nimbunge na gari. Sasa namsimamisha asimame amekimbia." "Ese kuna?" "Kwani hiyo binti miguu yake imegeukia nyuma mpaka ukashangaa namna hii? Kipi kilichokufanya umshangae muda wote?" Anasema hii hapa. "Naona hii ni ishara tosha kwamba nimemwona kweli huyo binti." Kaacha alama yake hii. Sasa Mauli alivyoangalia ile cheni akashangaa. Akasema, "Nandini?" Kimoyomoyo sasa. Anaikumbuka hii cheni alimpatia Nandini. Kumbukumbu zake muda mrefu, miaka mingi. 6 years iliyopita, miaka 6. Anakumbuka cheni hii alimvisha Nandini. "Ni bracelet tum hamesha pehni rehte ho?" Anamwambia, "Siku zote unavaa hii cheni." Anakumbuka. "Hamesha." Nandini akamwambia, "Nitaivaa cheni hii siku zote. Nitakuwa nikiivaa cheni." Sasa leo anashangaa, anaona katika eneo hili. "Okay. Hey Mauli, uko salama?" Mauli akatoka speed. "Hey! Oi, Mauli! Hey!" Sasa nyuma kuna gari inataka kupita na hii gari kapaki barabarani. Sasa kaona aende huku akatoa gari barabarani. Ikabidi kwanza arudi kutoa gari barabarani. Sasa barabarani siku hiyo kuna kisherehe fulani, kipate fulani, watu wanafurahia nini? Kusanyiko watu wengi. Mauli anakuja speed kumtafuta na ndini alihisi na nini atakuwa katika eneo hili. Baada ya kuona cheni hiyo. Kweli bwana akokosea, Nandini alikuwa katika eneo hili. Amepoteza na muda mrefu sana, miaka mingi amepoteza naye Nandini. Nandini huyu hapa. Anatafuta kituo cha daladala ili pande gari elekee sasa huko Andarini. Mumewe kamwacha, wezi amini. Mumewe ana mambo ya ajabu sana, yani anamtesa kweli binti huyu. Binti anapitia wakati mgumu sana. Basi watu na sherehe zao, wanachoma mabaruti nini. Haya ni mambo mengi na misukosuko huwa inayokuta wanawake katika ndoa. Wengi huwa inayokuta. Huwa yanabaki kama siri zao. Sasa binti akaita, "Nandini!" Mauli akaita kwa sauti. Nandini alisikia sauti hiyo. Anaitwa Nandini. Aliposikia sauti akaikumbuka naye pia kwamba hii ni sauti ya rafiki yangu kipenzi wa muda mrefu, rafiki wa utotoni Mauli. Kuna yes, mkombozi amepatikana sasa. Katika mji mpya, mji asiojua vizuri, anageuka nyumba tu hivi, baba, gari ya mumeo inatokea pale pale. Anashuka mumeo. Anaitwa Rajvir Thakur. Kamata binti speed speed akamuingiza ndani ya gari. Mauli yote anayaona haya. Nakuja speed sasa, gari ndio inachomoka hiyo.
akampoteza tena na nini. Mume wangu anakuja Kunal. Anaweza vipi? Eh? Mauli anashangaa. Mauli hana la kujibu. Basi Kunal alimchukua mkeo akaondoka, lakini Mauli akageuka nyuma mara kwa mara. Stop peke yake rahisi tu. Sasa mume wa Nandini anaendelea kumfokea mkeo, kumpumbavu mkubwa. Kichwa cha daladala alikuwa anafuata nini? Anasema nilikuwa nahisi umeshaondoka, kwani nikatafuta kichwa cha daladala nipande gari nikufuate. Wewe ni mpumbavu, akili huna. Yaani akili yako ni ya kishenzi. Wewe parishani ni utani tege. Yaani mke asiyesoma kama wewe sina akili yote shule hana. Kweli anakuwa hana vigezo vya kuitwa mwanamke. Leo nimewakosa wawekezaji kwa sababu yako wewe mpuzi mkubwa. Matamasha kila siku tu. Rajiv Thakur. Watu wanazungumzia leo Rajiv Thakur. Badi badi baatein karta hai. Kaanda sherehe kubwa, katumia pesa nyingi. Alafu mkewe anaondoka na daladala. Kwani unataka kuniharibia sifa yangu mshenzi wewe? Sabita leza. Nandini! Kani Nandini wakati anakumbuka ile sauti ilikuwa kimuita Nandini. Menge kaple pen. Kweli hustahili kuwa mke wangu. Wala hustahili kupata mavazi ya gharama, kufu chakula cha gharama. Gawari. Wala vitu vya gharama. Wewe ni mpuzi, hujasoma, hujui chochote. Karibu pe. Nakumbuka hii sauti niliyosikia ni sauti kama ya Mauli. Wewe mpuzi unafikiria nini? Nakwambia jambo utaki kunisikiliza. Yaani hutaelewa wewe. Ek raat yahan pe sadak pe guzarni padti na, tumhe sab samajh aata. Yaani bora ubaki nyumbani tu. Haupaswi kutoka na mimi katika party wala kuna simu yote ile. Wani? Yaani wazazi wako wameshindwa kukupa elimu, hata kukufundisha tabia njema wameshindwa. Wazazi wa namna gani ulionao wewe? Chop. Sikiliza. Chop. Kaa kimya. Kimya haraka sana. Sitaki kutiririsha machozi mbomu. Nitakupiga makofi ndani ya gari humo. The conference. Akar tumne wahap. Kesho tuna kikao. Sasa ole wako kwenye hicho kikao usababisha majanga mengine. Yaona? Unakumbuka? Sikibarke. Juzi nilivyokupasua paso, unakumbuka vizuri? Sasa ndio nakumbuka. Sasa sikiliza. Kileta upumbavu nitakupasua zaidi ya juzi. Nafikiri umenipata. Nita upumbavu wako uone nitakavyokupasua. Mwanamke huyu maskini, Mungu anapitia majanga makubwa. Mume aliyempata huyu ni balaa tupu. Haya, Mauli yuko nyumbani. Mauli kuna mama yake Kunal. Ana mawazo tu anakumbuka. Sasa mama anamshangaa. Khudi socho jana. Sign. Bado unafikiria tu hilo. Kya probability hai ki unafikiria tu labda atakuwa na rafiki yako huyo? Kwa sababu tumeona hiyo cheni. Pe dekho aise kitne sare bracelets bik rahe honge. Hizo cheni ziko nyingi. Angalia katika mtandao wa internet. Mabinti wengi wanavaa hizo cheni. Wao wamepoteza naye miaka 6, kamwachie cheni baada ya miaka 6. Unafikiri paka sasa atakuwa anaivaa tu? Mtu ambaye hata uwasiliane naye, huongee naye, uje kukutana naye miaka 6 iliyopita. Talo mimi gusse se baat tak nahi ki, gusse ki shakal tak dekhi. Miaka 6 au hamjiona naye, hamjiongea naye. Relax, chill. Mbona relax? Yeye anaweza kani cheni ya mtu mwingine bwana. Lakini sasa kya ye strange nahi? Hii inashangaza sana. Si ladki ka birthday bagal ile birthday yule binti katika meza ilikuwa na tunaangaliana nayo pale. Sit gira mena. Alafu pia kupata hii cheni katika hoteli ile ile. Inawezekana ikawa ni ya kwake au labda sio ya kwake. Mjina mwa. Lakini mimi moyo wangu unaniambia hii cheni ni ya kwake. Wapi cheni yule? Kabisa hii cheni ni ya kwake Kunal. Itakuwa cheni ya Nandini. Na naisa toka katika shida fulani Nandini. Ina wasiwasi kweli juu yake. Unakuni la wale. Kama kwani usimpigie simu sasa. Hey, mpigie simu. Kwa na mashaka tu haitoshi. Simu unayo. Mpigie. Mauli 6 years baada ya miaka 6 leo anachukua simu hata kumpigia Nandini. Hawajaonana, hawajazungumza kwa muda mrefu miaka 6. Miaka 6 akasema, "Ah. Nafikiri uko sahihi." Wenda sio ya cheni yake. Tumara samajh. Unajua nishindwa kukuelewa. Kabisa sikuelewi. Ni dosi kitri chinta kar. Una wasiwasi juu ya rafiki yako na unampenda rafiki yako. Si taraf. Lakini kumpigia simu hutaki kumpigia. Tak nahi karna chahte. Ye lo tumhare green. Haya, chai yako ya green hiyo hapo. Unayoipendaga. Theek hai? Mipi iko poa. Perfect. Mimi nasema iko fresh. Sasa iko fresh hata hujaionja. Specifically green. So nafikiri mtu yupi ambaye anaweza kaiharibu chai ya green? Waga ni nzuri, waga haiharibikagi. Achukua maziwa, kachanganya kwenye ile chai. Alika. Sasa unafanyaje wewe, unachanganyaje maziwa kwenye chai? Ni crab green tea pio. Sasa sema haiharibikagi. Haiwezi kuharibika. Sasa kwa nini unafanya hivi? Crab kaise bana? Umeshasema kwamba hakuna anaweza kuiharibu hiyo chai. Wewe utaitengeneza upi? Njoo ipike, njoo upike hii chai tena. Basi ni utani wa mke na mume.
Or pills. Sasa huyu jamaa Kunal ni daktari wa watoto. Leo alikuwa anampima mtoto mmoja hivi. Anajaribu kumtoa stress mtoto huyu. Thanks Sam. Lakini basi mtoto akachangamka akafurahi kweli. Kansa tuna school. Sasa unajua nina habari yako mbaya mtoto. Unatakiwa uende shule kuanzia kesho. Ukafurahi shule. Cheza michezo ya golf na vitu vingine. Kwa hiyo leo unaweza nikala chocolate nikambia Paka utakaponiambia siri yako ndio utakuruhusu kula chocolate. Basi okay, nitakwambia siku nyingine. Ni mama daktari wa watoto mzuri sana na watoto wanampendaga sana. Mama alimwambia kwa kweli siku moja utakuja kuwa baba mzuri sana kwa watoto wako. Sema nafikiri ni hivyo. Nikipata. Nitamwambia mke wangu anizalie mtoto. Tena steremu skaratri. Inapendeza sana mkionyesha tabasamu jamani. Ori tabasamu ni dawa ya bure. Haba chuga. Dawa ambayo hailipiwi. Ya stress nurger. Sasa umemuondoa stress mwanangu mtoto wetu lakini pia umetondolea stress. Sasa kuna vipimo ambavyo tumeambiwa tufanye na tumevifanya hivi hapa angalieni. He, vipimo hivi? Ndio hata. Tunasema ndio tuliambiwa tuvifanye vipimo hivi haraka iwezekanavyo. Imanga kasirika kweli. Maheshi usare. Akaniambia, Maheshi, nilikwambia ufanye vipimo hivi. Sasa si kawaida tu, ndo kawaida yetu kufanya vipimo hivyo kwa mgonjwa wetu yote. Unafahamu vizuri kabisa jinsi nilivyo. Hivi vipimo vikuwa vya lazima. Lazima sikwambia uwapime vipimo hivi. Hizi triki zenu za kipumbavu sizitaki. Warudishani pesa zao. Mbona pesa zao? Hiyo hospitali ina tabia, hospitali ni ya private. Kwa hiyo unapoingia mtaja mgonjwa yote basi wanalazimisha kupima vipimo ambavyo hata havistahili ili tu kukusanya mapato mengi au pesa nyingi. Reimbursement. Jamaa aliomba radhi akasema tarudishwa pesa na vipimo hivyo. Thank you so much. Okay. Sir, mheshimiwa. I'm not sure. Ki admin. Mimi sidhani kama kiongozi atakubali kutoa hiyo pesa. Unko bolo ya to unko reimburse. Mwambie hivi kama atakuwa tayari kutoa hiyo pesa basi mimi nitajiuzulu. Nitaondoka katika hospitali. Sasa nampa luta jata. Siwezi kuvumilia kila siku mnaendelea kunyenyesa wagonjwa. Kuwapima vipimo ambavyo hamjaandikiwa mwapime ili kuingiza pesa tu katika hospitali. Ni mali kasereka kweli. Tabia imekuwa ni tabia endelevu na mbaya sana. Andika vipimo vingi sana kwa wagonjwa ili tuwapate hela nyingi ya vipimo. Haya tuachane habari hiyo. Jamaa kaja katika ofisi ya mkewe. Amoli. Mwali na nani afanya kazi katika hospitali hii? Eh, uko hapa? Jawabu. Hii ni swali tofauti. Nini shida kuna? Lazima nishinde diamani. Nasema leo nimeacha kazi. Kia kashangaa. Nini? Umeacha kazi? Kipi kilichokufanya uache kazi? Shida nini? Lute ya logo kwela. Anasema yeye ni wagonjwa wakutana na matatizo makubwa sana. Basi patients aka. Yaani watu wana wanawapima magonjwa ambayo hawana kwa makusudi tu ili kuongeza gharama wapate pesa kwa ajili ya kuendesha hospitali zao. Unakuwa ni upumbavu, watu wengine wana hali ngumu, lakini wao wana force tu. Huu ni uhalifu wa kipumbavu. Kia kama basi subiri, kunywa kwanza hata maji. Sasa mimi nataka nifungue kliniki yangu. Nafikiria haya mambo yote hayatatokea. Nafungua kliniki yangu na nasema imetosha, nimechoka. Kwa nini tunyanyasa wagonjwa kiasi hiki? Kia akasema okay. Eh? Na nini? Disappointed homo. Nimekuudhi hapa. Pointed. Hasema unyoniuzi. Ulta na to proud. Unajivunia sana wewe. Kipi sasa? Unajali afya za watu wengine. Kanuni zako zina follow culture. Zinapendeza. Una lakini upasi kuwa na stress muda huu. Kila kitu kitakuwa hapo. Nafikiri nenda nyumbani ukapumzike kwanza. Unaonaje? Sema kuna kazi kidogo ambayo sijamalizia. Nafikiri niende kwanza ofisini kamalizie kazi. Kisha niende nyumbani. Lakini unakumbuka tumealikwa na Shoriti pamoja na Amit. Tukawatembelea leo wanahamia kwenye nyumba yao mpya. Number 24 severe contractions. Haya binti anaitwa chumba namba 24 anahitajika. Njoo. I'm fine. Ambaye okay, wewe nenda mimi niko salama tu. You are fantastic. You are wonderful. And haya wewe uko fresh na naamini kabisa. Asante sana. Tafanya kazi yako vizuri. Ah, nitakuona mapema basi. Pita kaitu kuna mgonjwa nambari 24. Karta yarme. Mujhe pata hai na kya karta. Na mgonjwa kule anatakiwa kamsimamie. Bukuro ki tarah. Basi mke na mimi wana utani hapa na pale kama ilivyo ada kama kawaida. Penye upendo wa dhati. Utani wa kweli, utani huwa haukosekani. Lakini mke alivyotoka alifikiria mume wake ameamua kuacha kazi sasa itakuwaje? Kama anaamua kuacha kazi. Basi kuna mahali alituma message. Aya. Tunarudi kwa Nandini.
kwa hiyo kusinyakusinya nguo zake hapa wanataka kuhama, kuna mahala wanaelekea, kuna mkutano mwingine wa madaktari. Mumewe, mume wa huyu Nandini naye ni daktari mkubwa sana, kwa hiyo kuna kitu, kuna maabara kubwa anataka kufungua, hivyo lazima kwanza ashawishi majopo madaktari wengine ili waweze kumkubali. Sasa binti anashangaa cheni yake haioni mkononi, anashangaa cheni imeenda wapi. Anasema ndio kumkumbua yangu iliyobaki ya Mauli. Sasa tukao mekwenda wapi jamani? Wapi nimeiacha hii? Katafuta binti huku na kule haioni. Anageuka mara anakutana na mume huyo. Rajiri Takur. Ma vipi kipenzi? Unatafuta nini? Self respect. Nasema ni kwamba nini? Mama. Nilikuwa natafuta. Ya ajib ghatia maal gale mein. Baba yako ni mpumbavu kuniambia ni kuoe wewe. Mwanamke ambaye hata kuniambia unashindwa kuniambia shida yako. Shenzi kabisa. Bracelet kwa gaya. Bila nasema nimepoteza cheni yangu. Sone ka tha. Hiyo cheni imetengenezwa kwa dhahabu? Nasema hapana. Haijatengenezwa kwa dhahabu lakini nimebeba kumbukumbu zangu nyingi sana. Nafikiri toka nimeisahau pale katika ile hoteli kule tulifanyia party. Kama inawezekana twende tukaitafute nitakaipata pale. Ah, tatu tukaitafute. Kama ni shata basi mume sasa unasikia? Don't care there. Twende tukaitafute, hamna shida. Tukaitafute sasa hivi. Usijali, bita akashanga. Okay, basi mwana nchukue mkoba wangu tuende. Kambia okay, na kusubiri. Bina kena kutafuta mkoba wake ili waende kutafuta sasa hiyo cheni. Binta alivyo geuka. Huwa anaelewa ili pose la mumewe. Ilo pose la mumewe huwa lina habari kubwa. Na mumewe kishakuwa katika pose hilo basa anajua nini kinachofuata. Nafikiri sehemu ya nne utaona zaidi nini kitatokea hapo. Twende sambamba. Ramso DJ kama kawaida katika sehemu ya nne hii hapa ya picha inaitwa Silsila.com/colors tv.